Septemba 16 ya kila mwaka ni siku ya usafi wa mazingira duniani. Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali ameongoza zoezi la usafi wa mazingira katika kata ya Gungu, eneo la soko la Gungu, akiwa na mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, BI.MWANTUM Mgonja. Wakuu wa idara pamoja na asasi mbalimbali za kiraia pamoja na wananchi wamejitokeza kwa pamoja na kushiriki zoezi hili. Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Kigoma ameendelea kuwaasa wananchi kujitokeza kwa wingi na kushiriki zoezi la usafi kila Jumamosi. Lakini nini leo wamesema duniani ni siku ya usafi? Tunapashwa sisi tuzingatie usafi maeneo tulipo. Leo hii taka zinasambaa kila mahala. Ukienda nyumbani, nje ya nyumba, umeacha taka. Hizi taka ngumu. Kwenye maeneo ya makazi, tumeziacha. Na leo hii taka zimesambaa hapa tulipo tu. Zaidi ya tani 15 tunazipata kwenye hili eneo. Na mkijua kata ya Gungu peke yake ina watu zaidi ya 30,399 hapa. Ikiwa sehemu ya wananchi wa hapa Gungu 30,000, almashauri nzima ina zaidi ya watu 300,233,000, karibu na 566 huko. Maana yake Gungu peke yake ina watu wengi. Na hii kata tuna heshima kubwa sana kuhakikisha kata inakaa vizuri, wananchi wake wanakaa vizuri. Ninachoombea mimi, hizi taka sisi tumejipanga kama halmashauri ya manispaa, namna ambavyo tunatamani zihifadhiwe vizuri, zije ziondolewe, zipelekwe mahali husika. Ninawaomba tutoe ushirikiano pale ambapo mnaelekezwa mkusanye taka, zikusanywe, wekeni usafi vizuri. Hivi tunaenda kwenye masika sasa, mvua zimeanza kunyesha, ziko taka zikinyeshwa na mvua tu ni hatari. Leo tunaingia kwenye gonjwa la kipindupindu. Tumesikia huko baadhi ya maeneo ya wenzetu mlipuko umeanza. Hizi taka unatupa ganda la embe, ganda la ndizi, nzi wanaingia pale, watasambaa. Bahati mbaya sana hatujawa na uzoefu na mazoea ya kunawa. Yaani ufike mahali kabla ujala unanawa maji ya moto, unanawa maji tiririka na sabuni. Unachukua chakula unakula kile, mikono ujui ulishika nini. Niwaombe sana wananchi wangu wa kata hii ya Gungu. Tuna kila sababu ya kuwa mfano wa kuigwa katika siku leo tunaoadhimisha siku ya usafi duniani, ili wengine waige katika kata zetu 19 za manispaa ya Kigoma hapa Ujiji. Ili usafi huu tuuboreshe, watu waje waige mfano. Wananchi wote wa kata hii ya Gungu kwa kujitokeza kwa wingi. Manispaa ya Kigoma Ujiji tunazo kata 19. Na sisi leo tumepata fursa ya kuadhimisha siku ya usafi duniani katika kata yetu hii ya Gungu. Lakini kipekee ni washukuru sana wananchi wa kata hii ya Gungu kwa namna ambavyo wamejitokeza kwa wingi sana kushiriki zoezi hili. Lakini pia kama tulipomsikia mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Comrade Salum Hamiskali amesema kwamba huu ni muendelezo, na kila Jumamosi ndani ya kata zetu hizi 19 za manispaa ya Kigoma Ujiji kutakuwa na usafi, na zoezi la usafi kila Jumamosi tutakuwa na rotation katika kila kata ya kuweza kufanya usafi wa mazingira. Kwanza kabisa, usafi wa mazingira ni afya, na ili uwe na afya imara lazima uwe unaishi sehemu ambayo ni safi na salama. Kwa kwenye hili swala zima la usafi, naunga mkono na nashauri wananchi wote wa kata ya Gungu na manispaa nzima kwa ujumla kufanya usafi mahala pa kazi na mahala tunapoishi, ili tuwe tunaishi kwa usalama. Viongozi kuja kutuhamasisha kwa ajili ya mambo ya usafi, sisi tunaunga mkono na tunakubaliana nayo kwa kweli. Kufuatana hali ya sasa, kama kinavyoonekana kwamba kuna mlipuko wa kipindupindu, jambo la mwananchi yoyote lazima kwamba aliunge mkono, na tutajitahidi kwa kadri tutakavyoweza kuliunga mkono.